Na imani kila mtu ameelewa nilichokizungumza hapa. Naomba kila mtu akatekeleze majukumu yake kama vile nilivyoelekeza. Tutakutana next time. Samani bosi. Karibu. Kwa upande wangu nashindwa kutekeleza majukumu yangu kwa wakati. Maana gari ambayo naitumia ina shida sana. Oh, gari tu. Tutaenda kununua nyingine ambayo ni bora na nzuri. Haya kwa elini. Nijani International Limited, wauzaji wa magari aina zote kutoka Japan. Tunapatikana Namanga, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia 0714-025-999 au 0755-040-000 au 0779-999-246. Jani International Limited, a name of trust and reliability.